wangwana wa Rongai, mimi nataka niseme asante sana kwa kutuka. Na Mungu atuongezee maombi. Nimekuja kurudia kusema asante sana. Asante sana Rongai. Asante sana Majimoto. Hey! Na kwa sababu hiyo ndio tumefanya ile kazi imefanyika Nakuru County na Kenya mzima. Hapa Nakuru tumejenga barabara karibu kilomita 400 mpya. Hapa Nakuru mulikuwa na stima watu 1150. Saa hizi tumefikisha watu 1420. Ngawaje mimi ninajua stima haijafika kwa nyumba ya kila mwananchi. Na nawahakikishia mambo ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Vile vile tulikubaliana wakati tutapanga elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange elimu ya vijana wa Rongai na Nakuru County. Si ni kweli? Ndio sababu hiyo tumejenga Technical Training College 5 mpya hapa Nakuru County, ili vijana wa hapa wapate nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, ili tuwapange na ajira tukienda mbele. Rongai tunaelewana? Nakuru tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaambie hivi, leo tumefika hapa kwa sababu mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine ya Kenya. Mimi nawauliza wangwana wa Rongai, tarehe 9 mwezi wa 8 muko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Muko na habari? Nawauliza kwa sababu muko na habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Unasemaje Rongai? Mnasemaje na Nakuru? Mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Ati kuna watu wachache wameenda pale wakaketi kwa hoteli na ofisi, ati wanataka kutupanga na ule mtu akitendawili tena? Mimi nawauliza, wale wa kujaribu kutupanga ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema tarehe 9 mwezi wa 8? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua kitendawili ataenda nyumbani ama ataenda nyumbani? Kitendawili atatembea? Ndio mimi nawauliza. Sisi munaona tumeungana na tumesema mambo yetu muhimu ni mawili. Tunataka tuunganishe Kenya mzima na tubadilishe uchumi, kila Mkenya aweze kuweka pesa kwa mfuko yake. Munanielewa? Mimi nawauliza, ati yule mtu ya kitendawili tunaletewa, ati anataka ati abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze sijui mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Rongai, munataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Munataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi? Munataka tubadilishe katiba ati tuongeze mamlaka ya rais? Si tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya wa vijana?
na tupange biashara ya kila mtu. Nyinyi mnasema Rongai, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione kwa mkono, wale wanasema tubadilishe uchumi. Mimi nataka na tumesema agenda yetu ya kwanza ni kubadilisha uchumi, na tunaanza na kubadilisha uchumi ndio vijana hawa tuwapangie ajira. Vijana wa Rongai muko, vijana wa Nakuru muko, msikubali mtu akuje hapa awaambie ati vijana tipi. Mwambie hapana, mwambie hapana. Vijana hawa, mimi ninawatangazia jeshi yetu ya Kenya kwanza. Tumesema vijana milioni 4 ambao hawana ajira na hawana na wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, tunawapangia bilioni 100 ya kwanza, tunaweka kwa mpango wa ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Wacha nirudie, nimesema Kenya kwanza. Tumekubali ya kwamba agenda yetu ya kwanza ni kubadilisha uchumi, na tunaanza na pale kwa housing, agro processing, value addition, manufacturing. Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya, the young people of our nation. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Wale wengine wakipanga ati kubadilisha katiba, sisi tutakuwa tunabadilisha uchumi ndio tupange ajira ya vijana wetu hawa. Na jambo la pili, tunasema kuna watu milioni 15 mahasla, watu ambao wanafanya biashara ya chini, wanaitwa micro and small enterprise. Tunasema safari hii hawa wa Kenya milioni 15 ambao hawajawahi kushughulikiwa, serikali ya Kenya kwanza tumesema tunaanza na kubadilisha uchumi, tukianza na hapa chini ndio tushughulikie hawa wafanyabiashara wa chini milioni 15 ambao wanafanya biashara ndogo katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na tumesema hawa wafanyabiashara wa chini tunawapangia kazi yenu mara tatu. Asante sana. Wacha nirudie, hawa wafanyabiashara wa chini, kina mama mboga, boda boda na wale wengine, tumesema tutawafanyia mambo matatu. Tutawajengea masoko mahali ya kufanyia biashara yenu. Tutawatengenezea sheria ya kulinda biashara yenu. Na tutaweka hazina maalum, pesa ya serikali bilioni 50 ya kupatia hawa wafanyabiashara wa chini pesa ya kuinua biashara zao, kwa sababu kazi ni kazi. Tunaelewana? Wewe ambaye unapata shilingi 200 kwa siku, nia yetu ni upate shilingi 1000 kwa siku, kwa sababu tunajua inawezekana. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Na jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuondoe mabroka na makatel, mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni kwa bei nafuu. Na vile vile tupunguze gharama ya maisha kwa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Ndugu zetu wa Rongai, tutaendelea pamoja. Rongai tutatembea pamoja. Rongai tutatembea pamoja. Jambo la nne, tumesema kabla ya Desemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF.
kila Mkenya. Wale mapato yenu iko chini, mutalipa pesa ya chini. Wale mapato yenu iko juu, mutalipa mukiongeza. Na yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa, tutamulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini na bima ya afya imulipie gharama ya hospitali. Mnanielewa jameni? Rongai mnanielewa? Tutatembea pamoja. Ndio tumekuja hapa kuwauliza. Mimi nataka niko na maswali mawili. Mtanisaidia kujibu? Only two questions. Sasa Rongai na Nakuru, mumesema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Unajua wale watu tunawazungumzia, wengine wako Nairobi, wako na kiburi mingi na madharau. Nataka wasikie, mumesema katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Jambo la pili, mimi niko na swali kwenu. Tumekuwa tukipanga hii uchumi tukianzia juu, wale wanajulikana, wale wadosi, wale ambao wako na mali mingi, ati mungoje huku chini wakishafaidika itateremuka pengine ikawafikia. Tumengoja miaka 50 haijafika. Hata rais wa Marekani juzi amesema trickle down economic model haifanyi kazi. Na wauliza, mnataka tuendelee kupanga uchumi na juu kwa wadosi wale wanajulikana, ama mungoje huku chini na mjui itafika lini? Ama mnasema safari hii tubadilishe, tupindue, tupindue, tuanze na chini, tuanze na chini hapa kwa mama mboga na mwakabutu ya boda na kwa watu jobless, ndio tupande pamoja? Mnasema tuanze bottom alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Aya, mimi niko na swali moja ya mwisho. Niko na swali moja ya mwisho. Wewe chunga, utaanguka. Niko na swali moja ya mwisho. Watu wa Rongai, mtanisaidia kujibu? Si mnajua tunashindana na ule mtu wa kitendawili, ule mtu wa porojo mingi. Sasa mimi nauliza nyinyi, sawa sawa, hapa Nakuru tuwache story mingi. Si mashindano kati yetu na kitendawili ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Hapa Nakuru, mimi nikiwa deputy president, tume hapa Nakuru nikiwa deputy president tumejenga barabara kilomita 400 hapa Nakuru, ikiwemo yenu ya kupitia hapa Solai kwenda mpaka Subukia. Ni kweli ama si kweli? Tumewawekea stima kutoka watu 150,000, saa hizi tumefika watu 420,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college mbili peke yake ya teknolojia, tumejenga college nyingine 5 hapa Nakuru County ya teknolojia. Ni kweli ama si kweli? Hapa Nakuru hamukukuwa na ICU, tumeweka equipment ya 800,000 katika hospitali ya PGH hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, si kitendawili alikuwa prime minister? Kazi ya kitendawili hapa Nakuru iko wapi? Kazi gani kitendawili amefanya hapa? Kazi gani amefanya? Kuna kazi yote amepanga? Kuna stima alipanga? Stima alishughulika naye? Maji alipanga? Sasa kwa sababu nyinyi ndio mmesema ndio kusema, na nyinyi ndio mtaamua, kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura. Na tunawaambia wale wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili, tuwaambie watuheshimu. Huyu kitendawili ni mtu tunamjua. Kwani mtu ya kitendawili ni mgeni kwetu? Kwani ni mtalii ametutembelea? Kwani ni malaika ameshuka? Si kitendawili tunamjua? Tunamjua hatumjui? Si ni yule jamaa ambaye alisumbua Mwai Kibaki?
Sini ule jamaa wa nusumukeka na nusumukate. Sini ule jamaa wa kujiapisha. Sini ule jamaa wa kukataa matokeo ya uchaguzi. Sini ule jamaa ako na shida na sadaka kanisani. Ama sasa mimi nauliza nyinyi, sini ule jamaa wa TV Mtiala na Naria, nyinyi watu wa Nakuru mkipima kweli, huyo jamaa hajawahi kufanya chochote. Kazi yake ni kutapeli watu. Alitapeli watu kule kwa KANU, akavunja KANU, akamaliza. Akaenda akatapeli wengine kule CORD, akawanyorosha. Amekuja ametapeli watu wa NASA, amewamaliza. Amekuja kututembelea Jubilee, ametutapeli. Jubilee imevunjika, Big Four imesambaratika, akatuletea rege. Saa hizi mnasikia, juzi hata kule mahali aliko sasa kwa Azimio na Oka, hata huko ametapeli Kalonzo Musyoka. Ndio huyo Kalonzo sasa ameenda kupumzika nyumbani, kwa saa hii anachunga ng'ombe. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu tapeli kiasi hiyo, watu wa Nakuru, mimi nauliza nyinyi, huyo jamaa si atembee aende nyumbani? Mtu akitendawili atembee asitembee? Lakini mimi naona akitembea hata fika, kwa sababu kidogo miaka imesonga songa. Mimi nataka niwaombe tumuweke kwa wheelbarrow, alafu express mpaka Bondo, aende hapo muziki. Ama mnasemaje, Rongai? Mumekubali tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo hapo muziki? Wale wanakubali aende nyumbani hapo muziki. Asalala, tuko pamoja, sio? Sisi tumeungana. Waswahili husema umoja ni nini? Umoja ni nini? Hapa tuko na ndugu zetu, hapa tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi makofi ya ma-DVD? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Habari bwana Chief Hustler. Unajua leo asubuhi yeye alianzia Wasingishu.